Jina langu Samuel Chaka, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa. Niko hapa bunge la Ichangamwe na waheshimiwa ambao wanatafuta kiti, wengi wao wakiwa wataanguka, lakini hayo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sasa Spika, mimi naongea kama serikali. Sisi kama wana Kenya Kwanza hatutamani fikarudi mheshimiwa naibu wa rais aende nyumbani, kwa sababu kama kuna mtu alitutetea na kutusaidia, si mwingine, si Raila, si John Mbadi, si nani, ni Gachagua. Mr. Speaker, mgala muwe lakini haki yake mpe. Ni kweli kuna matamshi aliyatamka ambayo katika hadhi yake ya kile kiti ambacho ameketia hastahili kuyatamka. Lakini kuna mahali nafikia unaongea kwa sababu ya kufurahisha mashabiki wako. Hii ni siasa. Yeye alichaguliwa mwanasiasa, yeye si pastor. Alisema ya kwamba siasa ni watu, serikali ni kama kampuni ya wenye hisa. Labda alikuwa anaashiria kwamba 2027 wale ambao mlikataa kuunga serikali, ng'ang'aneni mpigie serikali ili maendeleo afikie kwa rahisi. Mr. Speaker, kuna vitu vingine lazima tuviangalie, si kwamba vinatamkwa sababu ni chuki, ni hali ya kujieleza. Pili, alikuwa akieleza wazi ya kwamba alitamani kuzunguka nchi yote ya Kenya, lakini kila atakapopanga kufika labda aende Nyanza, anaambiwa ngojea kidogo. Akisema anataka kuja pwani, wengine wanamwambia ngojea kidogo. Hayo ni matamshi alikuwa akijibu wanahabari. Kwa hivyo yeye pia yuko na wafuasi. Ikiwa wafuasi wake wataona kana kwamba alikuwa hapendwi kuja katika mahali pengine, alikuwa na haki ya kwenda nyumbani, Mr. Speaker, kwa sababu nyumbani huwezi fukuzwa. Na kama alifika nyumbani na akaambia watu wa nyumbani, mimi nimekuja hapa, siwaambii mkatae watu wa siwaambii mgure Kenya, nimewaambia tukaeni vizuri mlimani, haikuwa na dhara yoyote, kwa sababu hakutetanisha, kwa sababu alikuwako anaongea habari za kwao, na yeye ana mila zao, sisi na mila zetu. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka niseme hivi, kuna watu wanashabikia Gachagua ende nyumbani ili wamhangaishe rais wetu, kwa sababu kama kuna mtu ambaye ana nguvu, ambaye anajua kujibu, hakuna mtu mwingine atajibu watu wengine wenye nguvu na wenye madharau na wenye kiburi kama Gachagua. Kwa hivyo wakati huu tunasema ni wakati rais wetu aweze kuita wabunge wote, awaambie wabunge wote kwamba kama kuna tofauti zilikuwa ama kama kuna tofauti ambazo zipo bado, wakaweze kuzijadili kama jamii ya chama moja ama jamii ya watu ambao walichaguliwa katika tikiti moja, wakaweze kuelewana ili hii nchi iendelee, kwa sababu tumebaki na miaka mitatu ambayo tunahitaji maendeleo. Tumeona sasa tumeshukishiwa bei ya unga, ndio maana kila mtu anaongea Gachagua must go, sababu wameshiba. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka nimalizie tu na kitabu kwa maandiko kidogo, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, ya kwamba siku moja Yesu Kristo alikutana na mama alikuwa amefumaniwa. Na ni kweli, Mr. Speaker, alikuwa amefumaniwa, lakini walimleta ule mama peke yake, na alipokuwako wanataka kumpiga kwa mawe, Yesu akasema, akachora, akasema kama kuna yeyote ambaye hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kurusha mawe. Lakini wengine walikuwa na mpango wa kando na walikuwa wako pale wanataka kupiga mawe, wote wakatoka moja moja. Hata hapa leo wanaona tu ubaya wa Gachagua, wengine wameweka mabibi hapa, mabibi zao wanawangoja nyumbani, wanateseka, wengine wanadhulumu wengine, lakini hao hawayaoni kwa sasa, wanaona Gachagua. Lakini tunaomba hii nchi yetu iwe na amani, na kuwa na amani kwamba lazima tubebeane mizigo. Yeye ametamka na amekubali kwamba yeye labda ilikuwa ni makosa, tunaweza tukasuluhisha kwa kuelewana. Si wakati wa kusema eti Gachagua must go, ni wakati wa uwiano. Na wale wa Kalonzo, ngojeni mpaka 2042.